yake mdogo wangu. Sasa hii ndo Ulaya. Mtoto anaandaliwa hapo study za maisha. Anafundishwa carpenter workshop hapo. Hapo unaweza ukatoa viti, ukauza, ukaokota buni. Kumbe kuna bunda huko. Wewe kuna maokoto hapo. Kuna maokoto huko. Unaona? Kwa kiferi chomba kwa feri kwa mfeo utajiajiri. Sawa te mwalimu. Ndio flick. Acha kucheka to. Huyo mboi. Anamchora panzi safi na anamrembo. Na huyo mboi miaka 16 na 18. Huyo akikosa michongo unasema akajiajiri. Akajiajiri kwenye panzi. Aya angalia mdogo wangu wa chini nafundishwa teknolojia jinsi ya kuasimileti simu. Na watoto wadogo hao. Angalia ile mboi la form 4 huko juu. Ninafundishwa jinsi ya kuminya chuchu. Sawa. Valisha taratibu. Safi kabisa. Unajikuta umezalisha wapiga miti wengi kuliko waleta maendeleo. Aliye droga alikufa brother Mwaisa. Wewe mdogo wangu mimi wana mahindi na mahindi ndio natamani kinawasibue kama kofi. Watu wanakimbia teknolojia sisi tunakimbizana na mapepo. Takemea pepo. Sema pepo. Pepo lisituingilie. Simu zizunguzwe mpesa ziingie. Watu wapate maokoto. Nasemaje sasa hizi za maelekezo zitaingia muda wote. Una bunda, una michongo, maelekezo yanaingia soka po hapa. Wewe Mwaisa kwa mfano vingi ni swata kinazaga madogo chini ya miaka mitano. Sio kina mengi na wewe mdogo wangu. Madogo na wewe. Sisi tumekomaa mdogo wangu. Sema pesa. Pesa zitaingia muda wote. Maokoto yatatokeza. Simu za maelekezo zitaita. Sema ziite. Zungusha simu yako mpesa ingie. Mpesa ingie hapo ameweka namba ya kumtumia mpesa yeye. Sio nyama maelekezo. Watu wanaferi mdogo wangu. Mimi baba bunda. Wanabadi sina kitengo. Ningewazibua. Hivi hapa town ya mnaka zile pisi za kishuwe zinakuwaka na bunda afu zinamaelekezo tu machache. Yani mdogo wangu nakute na sumbuliwa na mapenzi unaituliza. Mdogo wangu mixa miono ni. Afu baada ya mdono yazima kama milio mitatu. Mimi nazime milio mitatu mairafu. Milio miwili unamtia fazausi, milio mmoja unajizingatia. Naagiza kilo yako moja roasti.